Tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2016 ndipo ilizaliwa siku ya mikoko duniani. Hii ni siku maalumu iliyotengwa na Umoja Mataifa kwa ajili ya kuendelea kuitunza mikoko hiyo ambayo pamoja na umuhimu wake lakini wanadamu wameendelea kuiharibu. Siku hii inatukumbusha kuendelea kuitunza mikoko kwa manufaa ya sasa na vizazi vijavyo. Nchini Tanzania, katika kuadhimisha siku ya mikoko duniani, taasisi ya TCCI, Hudefo na Mazingira Plus kwa kushirikiana na wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS pamoja na wanakijiji wenyeji wa Mdimni, kijiji kilichopo kata ya Magawa wilayani Mkuranga mkoani Pwani, walifanya maadhimisho hayo katika kijiji cha Mdimni ambapo pamoja na kuwa na hazina kubwa ya misitu ya mikoko lakini kuna uharibifu mkubwa wa mikoko kutokana na shughuli za kibinadamu na mabadiliko ya tabia nchi. Charles Kaselia ni muhifadhi wa misitu wilaya Mkuranga kutoka wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS hapa anaeleza kuhusu siku ya mikoko duniani pamoja na faida zake. Kwa niaba ya kamanda wa uhifadhi wa kanda na kamishna wa uhifadhi wa taasisi ya wakala wa huduma za misitu Tanzania, napenda niongelee siku ya mikoko duniani ambayo inafanyika kwa hapa duniani tarehe 26. Kwanza nianze na katika wilaya yetu ya Mkuranga. Wilaya ya Mkuranga inazo hifadhi mbalimbali. Moja wapo ni hifadhi za mikoko ambazo katika wilaya yetu ya Mkuranga hifadhi hizi zina ukubwa wa hekta 3498. Na mikoko hii imeambaa katika mwambao wa bahari kutoka katika tarafa ya Shungubweni hadi katika vijiji vya tarafa ya Kisiju. Katika maadhimisho ya siku hii ya mikoko duniani, serikali katika wilaya yetu ya Mkuranga ikishirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo ambao ni waandaaji wakubwa, NGO inayoitwa TCCI ikishirikiana na Hudefo, ikishirikiana vile vile pia na kijiji husika ambacho ni Mdimuni, ambapo kwa sisi maadhimisho haya tumeyafanyia katika kijiji cha Mdimuni. Maadhimisho haya ni muhimu sana, ndiyo maana Umoja wa Mataifa uliamua kuanzisha siku maalum, na hii yote inatokana na umuhimu wa kitu chenyewe. Mpaka Umoja wa Mataifa uanzishe siku ya kitu fulani, maana yake kitu hicho ni cha muhimu sana, na endapo kisipochukuliwa maanani huenda madhara yake yakawa ni makubwa. Hivyo Umoja wa Mataifa ulianzisha siku hii kwa kutokana na umuhimu uliopo wa hifadhi za mikoko. Moja kwa moja niingie kwenye faida za mikoko ambazo Umoja wa Mataifa na wadau mbalimbali, mashirika ambayo yaliona kwamba ni vyema hasa tukaweka kipaumbele na kuwezekana na kuwa na siku maalum kwa ajili ya kuadhimisha uhifadhi wa mikoko hii. Mikoko hii ina faida nyingi. Mojawapo ni kuondoa hewa ukaa katika anga. Kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu zinazofanyika zinazowezesha uzalishaji wa hewa ukaa. Hivyo pasipo kuitunza misitu ya mikoko, hewa ukaa inaweza ikawa ni tatizo kubwa sana duniani. Na ndio maana hasa tunaona siku ikaja. Faida nyingine ya hifadhi hizi za mikoko ni uzalishaji wa hewa hii ambayo tunaipumua, oxygen. Nyingine ni kwamba misitu ya mikoko ni ndio madharia ya viumbe hai mbalimbali vya baharini. Nixon Mahenge ambaye ni mtafiti wa mambo mbalimbali ya mazingira ikiwemo mikoko hapa anatueleza kuhusiana na uhusiano kati ya mikoko na mabadiliko ya tabianchi. Kana na wenzetu kutoka TCCI, Udefo pamoja na Mazingira Plus kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya mikoko kwa kupanda miti ya mikoko. Lakini kikubwa zaidi ambacho nitaji kukizungumzia ni kwamba uhusiano uliopo kati ya miti ya mikoko na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa kipindi kirefu sasa, shughuli za kibinadamu zimechangia sana kuongezeka
kwa joto duniani. Na kuongezeka kwa joto duniani manake inapelekea ile kuongezeka kwa kiwango cha maji baharini kutokana na kuyeyuka kwa barafu ambayo hayo maji ambayo yanaganda katikati ya bahari. Na haya maji yanarudi nchi kavu. Lakini hii mikoko pia inasaidia kupambana na climatic change au mabadiliko ya tabia ya nchi kwa namna moja ama nyingine. Kwanza hii mikoko yenyewe inasaidia kutoa ile hewa ya ukaa ambayo inasababishwa na shughuli za kibinadamu. Kwa 90% mpaka 98% mikoko inasaidia kugenerate ile hewa ya ukaa na kuitengeneza ikarudi kwenye oxygen. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kwa namna gani ile ambayo inasababisha ongezeko la joto duniani ambayo ni carbon, mikoko inavyosaidia kuiconvert into oxygen. Katika kuhakikisha kuwa elimu ya kutunza mikoko inaendelea kuendelevu, mzee Salmu Mari Jongo ambaye pia ni mwanakikundi wa bahari, uvuvi na mazingira ya bahari, hapa anaelezea umuhimu wa elimu katika kutunza mikoko. Nashukuru kwa kuja kutuongeza katika kutupa mafunzo ya ulinzi wa kapa. Yaani koko maana yake. Koko inaharibika mara kwa mmomonyoko wa tabia nchi. Na sisi kama BMU hapa kijijini ni wajibu wetu kuitunza na kuifuatilia kwa waharibifu mbalimbali, watumiaji wa miti kama majengo na wengineo wanaochokochokoa mambo ya samaki waitwa ukaa. Kwa hivyo nashukuru kwa kututembelea serikali tuone zaidi na zaidi. Chazi Kaselia, mhifadhi wa misitu wilaya Mkuranga kutoka TFS, anaendelea kutoa ufafanuzi kuhusiana na athari za mikoko katika viumbe hai na jamii kwa ujumla. Katika wilaya yetu ya Mkuranga tumepata kujionea sisi wenyewe athari zake, na wananchi wanaoishi kwenye vijiji vilivyo ndani ya bahari kama visiwa pembezoni mwa bahari vimeshuhudia hili kwamba leo katika maeneo yao kuna ukosefu au upungufu mkubwa wa samaki, na baadhi ya samaki ambao walikuwepo miaka ya nyuma leo hawapo. Hivyo ni athari za moja kwa moja zinazoonekana kutokana na athari za uharibifu wa mikoko. Mmomonyoko wa udongo au mmomonyoko wa kingo za bahari. Yapo maeneo ambayo katika ukingo wa mwambao wa bahari kwa wilaya yetu tunayaona tunayashuhudia ambayo mwanzo yalikuwa ni mashamba ya watu, yalikuwa ni makazi, leo yamegeuka na kuwa bahari kutokana na kwamba udongo umeendelea kumomonyoka, kwani miti ya mikoko haipo tena. Nao baadhi ya wananchi kutoka katika kijiji cha Mdimni hapa wanaeleza mambo mbalimbali kuhusiana na mikoko. Naomba tena mufike tena na muje kututembelea kutokana na hali ya mikoko inovyoharibika au tunovyoiharibu sisi wenyewe. Tumejishughulisha katika kupanda mikoko kama ifuatazo. Kwa sababu kama mwaka jana yani ilivyokuja mvua kubwa ile, kwa hiyo miti yetu imekufa sana ya mikoko. Kwa hiyo ndo tumejiamua kukaa vikundi ili mradi tupate kutengeneza kupanda mle ilomokufa ile miti ya mikoko. Kwamba hii kapa sisi tunaijua umuhimu wake mkubwa. Tangia zamani wazee wetu wanatuelekeza kwamba hii mikoko walikuwa wanatumia elimu hiyo ya kiasili, wanatuambia kama haipo hii basi na sisi tutakuwa hatupo. Walikuwa wanamaanisha kwamba mikoko ikiisha na sisi tutakuwa tumekwisha, wakiwa na maana kwamba hii mikoko ndiyo ambayo inatusaidia sisi kupata hewa safi na kupumua. Ushirikishwaji wa wanafunzi wa elimu ya juu ambao wamejikita katika mazingira ni muhimu katika kuendelea kutoa elimu kuhusiana na mikoko. Sanale Longingo ni mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam ambaye anasomea masomo ya mazingira. Hapa anatoa rai kwa wanafunzi wenzake kuwa na utamaduni wa kutumia taaluma zao katika kuelimisha jamii juu ya mazingira. Sisi kama wanafunzi tunatoa rai kwa wanafunzi wenzetu na kwa taaluma wengine wawe wanajihusisha zaidi katika kutunza mikoko hii, kwa sababu ni ekolojia ambayo itasaidia katika kuendeleza mazingira yetu. Pale ambapo maji ya chumvi yanakuja kuiua mimea nyingine, basi hii mimea ya mikoko ndio itakuwa sehemu ya kutunza hii ekolojia ya bahari.
Hii mimea mingine ambayo haihitaji maji ya chumvi inapokuwa inakufa, basi mimea ya mikoko itakuwa inasaidia zaidi katika kuleta utalii wa sehemu za baharini. Kwa hiyo niombe rai kwa Watanzania kwa ujumla na kwa wanafunzi wenzetu ambao wanasoma, wawe zaidi wanakuja kutoa elimu ni namna gani ambavyo hao watu wanaohusika na kutunza hii misitu ya mikoko wanaweza wakaiendeleza zaidi na ni mbinu gani waweze kutumia ili waendeleze kuitunza hii wakiepusha na uharibifu. Msemaji wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali TCCI Innocent Mahendeka anahitimisha kwa kutoa shukrani zake kwa wote walioshiriki katika kuadhimisha siku ya mikoko duniani. Niwashukuru kwanza wadau wote ambao wako katika kijiji hiki cha Mkulanga katika kuadhimisha siku ya mikoko duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 26 ya mwezi wa 7 kila mwaka. Chagua kijiji hiki cha Mkulanga na tumekuja kuadhimisha kwa vitendo kwa sababu kubwa mbili. Moja kwanza ni eneo la mfano au ni kijiji cha mfano ambacho kimeathirika kwa kiasi kikubwa na mabadiliko ya tabia nchi na hivyo kuwa na uhitaji mkubwa wa uhifadhi wa uhitaji mkubwa wa mikoko ili kusudi kuokoa sehemu ya ardhi hii ambayo imeathirika. Lakini pili, nipende kusema kwamba ni kwa sababu pia upatikanaji wa mikoko upo kwa kiasi kikubwa kutokana na halmashauri ya wilaya hii ya Mkulanga kujikita hasa katika kupunguza na kusaidia changamoto ya uharibifu wa eneo hili kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Imerekodiwa na kuandaliwa na Fredi Njeje, mpiga picha wa picha za mazingira.